Mwakinyo, pole na hongera sana. Kitu gani kilitokea? Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kumaliza salama ya pambano. Nashukuru wa Tanzania wote ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kunisupport huku na ambao walikuwa nyumbani. Hujuma ambayo imetokea jana wakati nafika ya poti juzi, nilikosa kupata begi langu. Watu wote walipata mabegi katika listi za mabegi, lakini mimi begi langu sikulipata. Karibia masaa matatu nimeisubiri pale. Baadaye wakaniambia kwa begi langu limesauliwa Amsterdam. Kwa hiyo natakiwa nikae pale masaa matano walilete, au nitoe address ya ninapokaa watalituma baada ya siku mbili, ambapo muda ulikuwa hauniruhusu kwa sababu mimi nataka kupigana. Kwa hivyo isinge zile siku mbili ingekuwa haitoshi kunipa nafasi mimi ya kutumia vile vifaa kwenye pambano. Kwa hiyo niliwasiliana na promoter akaniambia sawa, wewe njoo uendelee na mambo mengine, sisi tutadili na swala la begi lako. Begi alijakuja juzi, alijakuja jana, na leo siku ya pambano wamenipa vifaa vingine vyao wao vya kupigana. Kwa vifaa walivyonipa, viatu ambavyo nimevivaa sijawahi kuvaa kupigania, kwa hiyo vikawa vinanibana na hisi kama nina enka kwenye mguu. Kwa hiyo kuna muda nilipiga goti, nikamwambia referee nimepata enka. Akaniambia unaweza kuendelea, nikamwambia naweza kuendelea. Mara ya pili nikasikia enka inakuja tena, nikatema mouth guard chini. Sheria ukitema mouth guard chini, anatakiwa refa amrudishe nyuma boxer ambaye unapigana naye, akuulize kuna tatizo gani au akuhesabie. Nikamwambia tena nina enka, lakini pale ndo akawa amemaliza pambano. Najua imeumiza Watanzania wengi, lakini mimi pia imeumiza sana, kwa sababu sipendi kupoteza katika maisha yangu kabisa. Kwa hiyo kitu kimeniuma sana na iko nje uwezo wangu. Kwa hivyo naombeni nisamehe sana watu ambao nimekwaza. Najua nimeumiza watu wengi, najua nyuma yangu kuna watu wengi, lakini najisikia vibaya zaidi. Lakini kitu kizuri kwamba promoter ameahidi kutakuwa na rematch, kwa sababu hata yeye hajapendezwa na matokeo na kujua imekuwaje fight imeisha. Kwa kitu kizuri ni kwamba tuna nafasi ya rematch. Asanteni sana kwa support, asanteni sana Watanzania wote waliojitokeza Uingereza.